Kenya government is now buying oil from Saudi Arabia na serikali ya Emirates. Sasa kini hiyo ni njama ya kunyanyasa wa Kenya. Hiyo bei ambayo wanauza hiyo mafuta katika kila lita wameweka shilingi 30 juju. Each and every liter of oil which they are selling, they are eating 30 shillings. They have loaded 30 shillings in each and every liter. That is to say, if 1 liter is costing 217 shillings, it should cost 187 shillings. Museveni amesema hataki kufanya nini? Kugaramia ufisadi ya Wakenya. He does not want to subsidize Kenyan corruption. That's why amesema anakwenda Dar es Salaam kupitia mafuta kutoka Tanzania. Je, hii ni sawa sawa? Hii ni sawa sawa? Hiyo ninasema tumefanya uchunguzi na wiki ijayo mtatoboa.